wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, buna mambo vipi mdau wa soka. Sante kuwa mbete alamesha subscribe, lakini pia kuwa mbebalu hujiafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Una kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes, bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunavyosema Injinia Hersi Hana Jambo Dogo, naomba atue tunaelewana. Kiukweli siku ya jana ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanafanya uzinduzi wa jezi, lakini pia Injinia Hersi ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans wasiwe na hofu kuhusu mchezaji wao Feitoto, rasmi amerejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, siku ya jana, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, Dar es Salaam Young Africans wameweza kuzindua jezi zao ambazo watazitumia msimu huu. Na sasa kiukweli naweza nikasema Injinia Hersi amefanya jambo kubwa sana sana kumrejesha Zanzibar Finest, kwa kuwa huyu ni mchezaji pendo kabisa na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na amewahakikishia kwamba Feisal tayari amesharejea katika kikosi cha mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na yuko salama kuendelea na mazoezi. Bwana, amenikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno mbareka chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.